Nani anataka kunigonga? Unatembea ni huni mimi nikigongwa. Kwani umefunika macho? Eh? Umefunika macho? Hapana. Sasa yani tunatembea aje kama adui. Yaani unipendi hata. Sasa nifike. Sasa naliwa na mawe. Sasa tuende bana, acha siasa bana. Unajua ndio sapa. Hakuna kupika sapa. Hakuna kupika sapa aje. Mimi nataka kula ugali. Mimi ni mwanaume. Mwanaume ni wewe. Sindio mahindi na ugali ndio kwa nini? Eh, mimi vile na nanga round 10. Sasa hii kitu inaenda round 10. Eh, bana. Na shout watu watasikia. Haya. Twende. Round 10 za 5 seconds. Ndio. 1 hour. 5 seconds. Ya 1 hour. Mimi nafanya 1 hour. 1 hour api 5 seconds ndio 1 hour. Sio kudanganya watu, watu si wajinga. Unakula ugali na unaenda 5 seconds. Utajua ujui. Unakupeleka kwa slota.